kwamba coming up next tunatulia na mafundi, tunajaribu kufanya kazi yao na kuambia kazi yao kubwa sana. You need to appreciate this people. Mafundi. Mechanics, amaje? Hey. Unaitwa aje tena? Makanika. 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 Ndio hao. Kanyaga wapi wewe? Sini kufinya. Atilia. Haya. Finya. Wewe wacha niongeze kwa kidogo mzee wangu. Atilia. Sawa, hapo sawa. Finya, finya. Mimi nimefinya. Atilia. Niko hapo. Mimi nani niko sawa? Sawa. Lakini wewe songesha nyuma kidogo. Hapo kwa kabureta. Ina silinda. Kabureta mwalimu. Soksi ina silinda si kabureta. V4. Ah, angalia basi hapo kwa nini? Ndio sawa wapi? Nimeona sikosi. Unaona? Kuzungusha. Sasa nikizungusha sisi sasa tunazingoa wewe. Zungusha. Mimi nakwambia zungusha. Haya. Hiyo sawa. Ah, zungusha. Nimezungusha. Tena. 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 Haya hapo. Hapo, hebu shikilia hapo. Iko aje? Iko sawa. Mbizi yoni mkono yako. Zungusha. Unaona? Unaona? Nimeona. Umeona? Chukwaje hapo. Hapo sawa. Hebu ingia ndani kidogo huko juu Kuangalie suspension. Suspension iko. Ndio iko poa. Iko poa. Iko sawa Haya. Airo sawa. Hiyo gari ilikuja. Soksi. Kazi hapana mchezo. Hii gari ilikuwa inaenda. Lakini tumeweza kuiridhia. Ilikuwa na heart failure aka engine knock, but now it's okay. Thanks for putting na kuapia, lazima celebrate mafundi. Sio kufanya kazi. Do an amazing job. This is Mileo Auto Garage and you are watching Kubamba on Citizen TV.